Karibu tena kwenye kipindi chetu cha Saa Heri. Hiki ni kipindi cha maombi. Tunaleta maombi yetu, tunamwelekezea Mungu wetu, alafu tunatarajia kusikia majibu kutoka kwake, sawa sawa na mapenzi yake. Mimi ni mwelekezi wako Christine Onguru. Kabla tujaanza, hebu na tuanze kwa maombi. Tuombe. Mungu wetu na Baba wetu ishe juu mbinguni, asante sana kwa nafasi hii na kwa kipindi hiki. Tumekuja mbeleni mwako tukiomba Roho wako Mtakatifu awe kiongozi wetu tangia mwanzo hadi tutakapomaliza. Tumeomba kwa jina la Yesu aliye Baba na Mungu wetu. Amen. Leo sasa ningependa tukaangalie mafungu mawili kutoka kwa kitabu cha Yohana. Fungu la kwanza ni Yohana 14 fungu la kwanza. Najua hilo ni fungu la ambalo tumesha soma siku nyingi, lakini ningependa tuangalie kwa mtazamo tofauti. Anasema hivi: msifadhaike mioyoni mwenu. Mwaminini Mungu, niaminini na mimi. Mambo hayo ni Yesu Kristo anasema. Yaani usiwe na fadhaha. Usifadhaike mioyoni mwenu, msifadhaike. Usiwe na wasiwasi wowote. Bora tu unamwamini Mungu na unamwamini yeye Yesu Kristo, usiwe na fadhaha yote. Pia usiwe na shaka kwa sababu unamwamini Mungu. Alafu tunaruka kwa kitabu cha Yohana 15 fungu la 16 anasema hivi: si ninyi mliyenichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi. Nami nikawaweka mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Sasa amesha sema msifadhaike. Bora tu mnamwamini Mungu na mnamwamini Yesu Kristo, mambo yote ni sawa. Mambo yatafanyika jinsi yanavyostahili kufanyika ama kwa mpangilio wake Mungu. Alafu hilo fungu la 16 tuliosoma Yohana 15 anasema hivi: yeye ndiye alituchagua. Kwa hiyo si mimi nitachagua niseme oh mimi nachagua Mungu. Tayari Mungu alishanichagua. Ndio kwa maana anasema msifadhaike. Sasa wewe utapokea uchaguzi huo uliofanywa kwako ama utakataa, kwa sababu Mungu pia hatakulazimisha. Lakini anasema hivi: mimi ndio niliwachagua, alafu akatuweka ili tukaenende tukazae matunda. Na matunda hayo yakapate kukaa. Alafu anasema matunda yanapokaa, tukisha yazaa yanakaa, lolote tutakapomuomba Mungu kupitia kwa jina lake Yesu Kristo atatupatia. Sasa mimi nina ujasiri sana kwa sababu nimeangalia nikaona kwanza ameshaniambia usifadhaike. Sasa sina fadhaa. Niko sawa. Alafu anasema lolote nitakalo muomba Mungu, bora tu nimesha muamini na ninaenenda pamoja na kulingana na mapenzi yake, mambo yatakuwa sawa. Sasa kama atanijibu anipatie, ama nisubirie, ama anipatie jibu lingine, ni sawa tu. Ameangalia kaona ndivyo inavyonistahili. Sasa huyo ndio Mungu tunayeenda mbeleni mwake tukiwa na ujasiri kwamba tuko na Mungu anatusikia. Ni Mungu ambaye anaona, ni Mungu anatambua changamoto zako, anazijua vizuri sana. Kwa hiyo tunapoanza msururu wa maombi, kamwamini huyu Mungu na usifadhaike moyoni mwako. Ombi la kwanza ambao tutalishughulikia kutoka kwa Wanjira. Wanjira anasema baba yake anaugua, tukamkumbuke kwa maombi ili akapate uponyaji. Hebu tukaweze kuomba. Mungu wetu, kupitia jina la Yesu Kristo, tunao ujasiri kuja mbeleni mwako kwa sababu tunatambua mambo yote tunayoyahitaji hapa duniani, unaelewa, unajua, na unajua kwa wakati mgani ambao tunafaa kuyapokea. Sasa tumesimama hapa tukimleta ndugu yetu Wanjira. Unamjua vizuri. Anasema baba yake anaugua. Huyu baba unamtambua. Ni kiumbe chako. Wewe ndiye uliyemuumba, ukamweka hapa duniani. Na sasa kwa sababu anaugua, wewe unajua mpangilio mwema kwake ni gani. Sisi kwa niaba yake Wanjira tunamleta miguuni pako, tukitarajia utamponya na mkono wako wa kuume. Utamgusa na ataweza kupokea uponyaji kwa njia ya kipekee. Mungu wetu, Wanjira anakusubiria ukajibu ombi lake hili. Ebu kampatie subira ya kipekee. Kampatie na amani ya moyoni. Kamshughulikie huyu mzee ili akaweze kuinuka kutoka pale akilisifu jina lako na ushahidi ukatokee kweli Mungu anaponya. Asante kwa kujibu, tumeomba kwa jina la Yesu. Amen. Wanjira, Mungu amesikia ile ombi na analishughulikia. Tunamkumbuka huyu, anasema sister yake anaitwa Abigail Jerop. Jerop ni mgonjwa, anaugua, yuko kule Baraton. Mungu akaweze kumtembelea pale Baraton. Hebu tukamkumbuke sister Abigail. Baba na Mungu wetu,
tunakuja mbeleni mwako tukitambua kwamba wewe ni Mungu ambaye umetuambia tusifadhaike. Kwa hiyo sisi tuna ujasiri wa kutosha kuja mbeleni mwako. Tunamleta dada Abigail Jerop ambaye ni mgonjwa, anaugua, yuko kule Baraton. Huyo ni mtoto wako. Na kule Baraton aliko hata sasa unamuona. Sasa kwa mkono wako wa uponyaji wa kipekee, kamguse ili akaweze kupokea uponyaji huo. Kamtembelee, kampatie ujasiri, kamfanye awe na nguvu za kimwili ili akaweze kurejelea hali yake ya kawaida. Tunatambua wewe ni Mungu na mambo yote yanayoyafikia watu wako kuna sababu. Sasa huyu Abigail, ugonjwa wake huu, ebu likaweze kuwa ambalo litaleta sifa na utukufu kwa jina lako, watu wakitambua wewe ndiye ambaye umemponya. Asante kwa kusikia na kushughulikia dada wetu Abigail. Pia dada yake aliyetuma ombi hili, kampatie amani ya moyoni. Kamtegemeze kwako, kamfanya akakusubirie wewe tu ili mambo yote yaende sawa. Asante kwa kusikia na kujibu kupitia Yesu Kristo aliye mwombezi wetu. Amen. Dada Abigail, kapokee uponyaji wa kipekee, kaamini hilo. Tunapendelea kuomba, tukakumbuke huyu ambaye anasema, anaitwa Bramwell, anatokea kule Webuye. Anasema tukakumbuke ndoa yao ili ikaweze kusimama imara. Ndoa yao ikaweze kusimama imara. Ndoa ni Mungu mwanzilishi. Sasa umeleta ndoa yako kwa the right person, yule mtu ambaye atashughulikia. Hebu natuombe. Mungu wetu ishie juu mbinguni, tunakuja mbeleni mwako tukishukuru sana kwa sababu ya ndugu hawa wawili. Wamekumbuka kwamba wewe ndiye mwanzilishi wa nyumba. Na sasa wameleta nyumba yao kwako, wakikuomba ukawasimamishe. Wewe ndiye peke yako una msingi bora, tena ulio imara kweli. Wakikuangalia na wakileta mambo yao na malalamishi yao yote na furaha zao zote kwako, utawasimamisha. Asante kwa sababu unawashughulikia hata sasa. Kawafanya wakakuangalie wewe. Kawazidishie upendo katika ndoa yao. Kawazidishie na amani. Kawapatie njia za mapato ili shetani asipate nafasi ndogo ndogo ya kuwasumbua, ili ndoa yao ikaweze kusambaratika. Lakini wewe ni Mungu mkuu, uweza wako ni mkuu. Tunakutuma pale ukawashughulikie. Tunatambua utalishughulikia hili kwa sababu ni ombi njema. Asante kwa kusikia na asante pia kwa kushughulikia na kujibu sawasawa na mapenzi yako, kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Mungu amewasikia na atawategemeza. Zidi tu kumwangalia. Tunakumbuka pia huyu aitwaye Faith. Faith anatokea Tarbo. Anasema tukakumbuke familia yao ili waweze kuwa na maisha ya maombi. Pia anasema tukamkumbuke mume wake ambaye anapenda pesa sana na sasa ana madeni. Sasa Mungu atashughulikia hilo. Nawe pia kwa sababu umeshatambua changamoto hii, jiweke tayari Mungu akakutumie kusaidia familia yenu. Hebu na tuombe. Mungu wetu na Baba wetu shejo mbinguni, asante kwa kutusikia. Asante kwa nafasi bora ambayo umetuwekea sisi, tunaweza kukuomba lolote tu na utasikia na utajibu. Sasa tumekuja mbeleni mwako tukimleta huyu dada. Unamtambua vizuri. Familia yake ameileta mikononi mwako ili ukaweze kuwasimamisha, ili ukaweze kuwategemeza, ili nguvu zako na mbingu nzima ikafanye kikao katika familia hiyo. Watembelee kwa njia kipekee, wakahisi kwamba wako pamoja na Mungu. Kawalinde, kawatunze, kawafanye wawe watu wako halisi. Pia anasema kamkumbuke mume wake ambaye anapenda pesa sana na sasa hata ana madeni mingi. Sasa Mungu wetu, pesa ni nzuri na ni ya kutusaidia. Lakini sasa tukipenda mambo ya hapa duniani, maisha yanabadilika. Kamkumbushe ndugu huyu akakupende wewe kwanza, ili ukamwonyeshe jinsi ya kutumia fedha hizi, ili asije akazidi kupata madeni moja baada ya nyingine. Abakie tu na deni moja la kulisifu jina lako, deni la kuwatangazia watu wengine utukufu wako. Kamsaidie kwa hili ili aweze kuwa na kutosheka na mambo ambayo umempatia, ili akatosheke na fedha ulizompatia akatumie vizuri. Kumbuka dada huyu aliyetuma maombi haya, ukamwonyeshe njia nzuri atakayosaidiana nayo pamoja na mwenzake, ili wakaweze kuishi maisha mazuri ya kutosheka. Asante kwa sababu uwezo wa kutosheka unatokana kwako. Sasa kalitende hili kwa wakati unaofaa. Na wanapokusubiri ili ukawafanyie muujiza huu, kawaweze kuwabadilisha nia. Kawafanye wakakuangalie tu wewe na wakatosheke. Wakaiangalie maisha ya Yesu Kristo na alivyoishi hapa duniani, ili ikawe mfano bora kwa maisha yao. Asante Mungu wetu kwa sababu hata hili unalijibu sawasawa na mapenzi yako, kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Mungu amelisikia ombi hilo na analishughulikia. Tunapoendelea kuomba, tunamkumbuka ndugu Donald Karisa, anatokea Mombasa.
anasema ana hasira nyingi sana. Na angependa tukamkumbuke kwa maombi ili Mungu akamsaidie akaweze kujitoa na mtego huo wa hasira. Hasira ni hasara. Lakini Mungu ni Mungu mkuu. Hakuna jambo ambalo hawezi kulifanya. Hebu na tukaombe ndugu Donald. Baba, kwa jina la Yesu, tunasema asante. Kwa sababu wewe ni Mungu na Yesu Kristo ulipoishi hapa duniani, uliishi sawa sawa tu kama binadamu. Ukatupatia mfano mzuri ambao tunaweza kuiga. Sasa angalia ndugu wetu Donald Karisa, akiwa sehemu za Mombasa. Analemewa na changamoto hii ya kuwa na hasira. Na anatambua kwamba hasira hii imemletea hasara nyingi. Na kwa hasira hizi, labda maisha yake yamekuwa magumu kweli kweli. Sasa Mungu wetu, tunaleta hasira yake miguuni pako. Tunakuomba, ukamuondolea hasira. Ili akaweze kutambua na awe na moyo mpole tu kama wako. Roho wako Mtakatifu akamzungumzie wakati hasira zikitaka kumpanda, awe ametegemezwa na amesimamishwa na Roho Mtakatifu. Na kamfanya aweze kuwa na sauti, aweze kumsikilizia sauti hiyo hiyo ya Roho Mtakatifu, ili hasira zake aweze siku baada ya siku zikaweze kupungua, na mwisho wa yote akapate ushindi kutokana na hasira. Hili jambo linawezekana. Kwa sababu hadithi ni nyingi, tumesikia watu ambao walikuwa na hasira kweli, lakini ukawafanya wakawa watu wapole na wakakufanyia kazi. Pia tunamleta ndugu Karisa, kamshughulikie, kampatie nguvu mpya, kampatie moyo wa upole, moyo wa kujinyenyekesha, ili akakae kitini pako, akatambue wewe ni Mungu na wewe ndiye mwongozi na kiongozi wa maisha yake. Asante kwa kujibu hilo lake, maana tumeomba kwa jina la Yesu aliye Baba na Mungu wetu. Amen. Ndugu Karisa, Mungu amesikia na atakujibu. Tumepata ombi kutoka kwa ndugu Kevin kutokea kule Kisii. Anasema tukamkumbuke Winnie, Kemunto na wanafunzi wote wa pale Hema ambao wanaendelea na mtihani wao sasa, ili Mungu akawafanye wapite mtihani vizuri. Alafu anasema pia tukakumbuke familia yake. Mungu akawasaidie, wanapitia changamoto nyingi sana. Hebu tukamwombee ndugu wetu Kevin. Baba, kwa jina la Yesu, hatuchoki kuja mbeleni mwako kwa sababu wewe pia hujachoka kutusikiza. Sasa ndugu wetu Kevin kutokea kule Kisii ana maombi. Na anasema ukamkumbuke huyu dada Winnie Kemunto ambaye anasomea shule kule Hema, ili ukaweze kuwapatia nguvu wanapoendelea na mtihani wao, akafanye vizuri katika mtihani huo. Yeye pamoja na wanafunzi wengine, kawapatie afya njema, kawapatie na akili njema. Kawafanye wakaweze kukumbuka mambo yote ambayo wameshayasoma, ili wanapofanya mtihani wao mambo yakaende vizuri. Kawapatie na ulinzi bora sehemu hiyo yao. Kawafanye wawe wajasiri, wasiogope chochote, ili waende kwa ujasiri wakafanye mtihani vizuri. Pia anasema uikumbuke familia yao kwa njia ya kipekee. Wana changamoto nyingi. Ni kweli familia zinapitia changamoto nyingi. Changamoto za kifedha, changamoto za kiafya, changamoto za kiuchumi ambao umekuwa mgumu, pia changamoto za maisha ya kiroho. Mungu wetu kawatembelee kwa njia ya kipekee hii familia, kawashughulikie. Roho wako Mtakatifu awe kiongozi wao. Malaika wa mbinguni wakazingire familia hiyo, ili ukawapatie mambo yote ambayo yanawastahili. Baada ya hapa Mungu wetu kisha wainua, wakakutegemee, wakakukumbuke, na wakaondoke na wakatambulishe maisha yao, wakikutambulisha na kukutanguliza mbele, ili watu wengine wakajue kuna Mungu mbinguni. Asante kwa sababu ombi lake Kevin umelipokea na unalishughulikia tena haraka sana. Tena utamjibu kulingana mapenzi yako na kwa wakati wako ambao unafaa. Ni katika jina la Yesu tunaomba. Amen. Mungu anashughulikia hilo Kevin. Tunapoendelea kuomba, tunamkumbuka huyu aitwaye samahani, anasema yeye ni mama Morang, mama Waithera kutokea Moranga SDA. Anasema tukumbuke kuombea au tumuombe Oreste ambaye yuko kule Njiri Secondary School. Amepitia changamoto nyingi sana. Mpaka sasa anafanya mtihani wake. Mungu akamfanyie mema. Mungu akamuonyeshe tu rehema zake na upendo wake, ili akampatie ile ambayo inamstahili. Hebu na tumuombe huyu kijana. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu shejo mbinguni, asante sana kwa sababu hata watu ambao wanapitia changamoto za masomo, za kifedha, wewe bado unabaki kuwa Mungu wao. Na mambo haya yakitokea yanapata tu binadamu, lakini hayaja kupata wewe kwa ghafla. Tayari umekuwa ukiyaona. Sasa tunamleta huyu Oreste ambaye amesoma na changamoto nyingi sana.
Ni miaka 4 na sasa anafanya mtihani wake. Sasa mama yake anatuma maombi, mama wa Idhera anasema ukamkumbuke tu, ukamfanyie rehema zako ili akaweze kufanya mtihani wake vizuri, ili akaweze kupata mapato mazuri yatakayomsaidia kusongeza maisha yake ya hapo mbeleni. Lakini na Mungu, uweza wote ni wako. Kabadilishe maisha ya huyu kijana. Kabadilishe maisha yake, Mungu wetu, tunakuomba. Ili changamoto hizi alizozipitia akisoma yawe kama hadithi atakayoyatia watu wengine nguvu. Kamfanye awe nuru, kafungue njia zake akaweze kufaulu katika maisha yake ya hapa mbele, kwa sababu wewe ni Mungu wake na uwezo huo unao. Tunatambua pale nyuma kuna watu ambao walipitia changamoto kama hii yake, lakini sasa wamekuwa watu wenye tajika, watu ambao wanatambulika katika dunia nzima. Pia huyu kijana unaweza kufanya maisha yake yakabadilike. Asante kwa kusikia. Uweza wako ni mkuu, tunamkabidhi kwako, ukafanye sawa sawa na mapenzi yako, kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Mama wa Idhera, mambo yanafanyika na hata huyu kijana wako maisha yake yatabadilika. Kama zidi tu kumwamini Mungu hivi atafanya kulingana na mapenzi yake. Tunaye huyu ambaye anasema ana madeni na anapenda sana kuomba madeni. Sasa tukamuombe ili aondokewe na roho ya madeni. Awache kushinda kama anaomba madeni, atosheke. Sasa ni roho ya kutosheka. Mungu anaweza kukusaidia. Kafanye sauti ya upole ya Roho Mtakatifu akikuzungumzia, uwe makini kumsikiza ili ukaweze kushinda hili. Hebu na tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, tunakuja mbeleni mwako kwa niaba ya huyu ndugu wetu. Unamtambua, unamjua. Sasa angalia, anasema kwamba ameshindwa kuepukana na roho ya kuombaomba madeni. Na sasa anazidi kuomba madeni, sasa ana madeni mengi sana, ajui atayalipa vipi. Lakini Mungu, uweza wako ni mkuu. Na sasa tunakulilia kwa niaba yake, ili ukampatie kutosheka na yale ambayo ako nayo. Kamuonyeshe jinsi ya kuishi maisha ya kutosheka. Uwezo wa mbinguni ndio peke yake unaweza kumbadilisha huyo mtu mawazo yake. Roho Mtakatifu akambadilishe kweli kweli, aweze kutosheka na yale ambayo ako nayo, ili akaweze kuepuka na kushinda roho hii ya kuombaomba madeni. Sasa Mungu wetu, pia kamfungulie njia akapate na kazi itakayotosheleza mahitaji yake. Anapokusubiri ukampatie nguvu za kushinda hii roho ya kuomba madeni. Kamfanya akakuangalie. Kamfanya akakutegemee, kamfanya akatambue wewe ni Mungu na mambo yote, fedha na dhahabu zote ni zako. Na leo ukimpatia huyu hiki na yule kile, ni kwa sababu unatambua kwamba hicho ndicho kinachomtosha na kinamstahili ili akaweze kutosheka. Asante kwa kujibu ombi hilo na kulishughulikia kwa njia ya kipekee, ili baada ya hapa utukufu ikarudie jina lako na watu wakatambue, Mungu anaweza kufanya mambo makuu, hata yale ambayo binadamu anafikiria hayawezekani, kwako yote yanawezekana. Kajibu ombi hili sawa sawa na mapenzi yako na kwa haraka iwezekanavyo, kwa jina la Yesu tumeomba tukiamini. Amen. Hebu na Mungu akakusaidie, nawe kaa tayari kusikia Roho Mtakatifu anasema nini. Katika msururu huu, kuna huyu pia anasema, pia yeye ana changamoto hiyo hiyo ya kuwa na madeni. Ni kweli madeni yamekuwa mengi, lakini Mungu akatupatie roho ya kutosheka na yale ambayo tumepatiwa, ili maisha yetu yakazidi kuwa mazuri pasipo kuwa na shaka kwamba mtu anakudai ama mtu anakusubiria. Hebu Mungu akashindanie na huyu. Mungu wetu na Baba wetu shejo mbinguni, angalia watu wako hapa wana shida ya madeni. Na wanazidi tu kuomba madeni na wanashindwa kuepukana nayo. Sasa Roho wa mbinguni, ambaye ni Roho Mtakatifu, ambaye ni mwongozi wetu, ambaye anatupatia kielelezo chema na anatuambia njia ambayo inatufaa ili tukaenende kwayo, akawatembelee kwa njia kipekee, ili akawapatie nguvu za kuepuka madeni, ili akawafanye wawe na kutosheka na yale ambayo wako nayo, ili wasizidi kuomba madeni moja baada ya nyingine. Sasa wasaidie, kawafungulie njia, wakalipe madeni haya, ili waweze kuishi maisha huru. Asante kwa sababu, wewe Yesu ulipokufa hapa msalabani, ulipokuja siku hizo za kitambo, ulikuja kufanya binadamu wawe huru na tuwe huru halisi. Ulituweka huru kwa mambo ya madeni, ukatuondolea dhambi, na ukatufanya tuwe watu wako wapya. Asante kwa sababu juu kifo chako msalabani, na huyu ndugu ataweza kupata nguvu za kuepukana na deni. Kamtembelee kwa njia kipekee. Usimwache hadi wakati ambapo atajisalimisha kwako, hadi wakati atakapotosheka na maisha ambayo umempatia.
kamfanye awe na nguvu za kufanya kazi, aweze kulipa madeni yale. Na wale watu ambao wanamdai, kawapatie amani ya moyoni na kukusubiri. Asante kwa kusikia na kujibu ombi hili, maana tumeomba kwa jina la Yesu aliye Baba na Mungu wetu. Amen. Sasa tafadhali, tukazidi kuishi maisha ya kutosheka. Ili mambo ya madeni tukaepukane nayo. Tunapoendelea kumalizia kipindi chetu, ningependa kwa njia ya kipekee tukaikumbuke katika union hii ya East Kenya Union, kunao wale ambao wanajitayarisha kwenda katika Kampori. Pia West Kenya Union, kuna watoto wetu wa watafuta njia wanajitayarisha kwenda Kampori. Changamoto zimejitokeza nyingi. Sasa tukawakabidhi mkononi mwa Mungu ili mpangilio huo ukaweze kufaulu sawa sawa na mapenzi yake. Hebu tukaziombe Kampori hizi mbili. Tuombe. Mungu wetu na Baba wetu ishie juu mbinguni, asante kwa sababu katika kanisa hili letu umetupatia mipangilio mizuri ya kuwezesha watoto wale wadogo ili tukaweze kuwaelekeza kwa njia ambayo inawafaa. Sasa Kampori ni mbili zimepangwa kutokea pale West Kenya Union na East Kenya Union. Ndiyo, ni wiki tofauti. Changamoto ziko ni nyingi. Bado fedha hazijatoshea. Bado watu hawajapata nafasi za kazi, hawajapatiwa ruhusa. Bado sehemu za Kampori hazijakamilika vizuri. Lakini na Mungu, kwa sababu wewe ni Mungu wa mipangilio mizuri, tunaweka mikononi mwako mipangilio hii ili yakaweze kufaulu sawa sawa na mapenzi yako. Ili baada ya mambo yote, watoto watakaporudi pale nyumbani wawe wamefunzwa vizuri, wawe wametegemezwa na wamesongezwa karibu nawe zaidi. Kawabariki walimu wao. Kabariki na pastors ambao wanafanya mipangilio hii ili wakaweze kufaulu. Kakumbuke na wazazi, ukawapatie fedha na dhahabu ili wakaweze kufanikisha mipangilio hii yakaweze kufaulu. Asante kwa sababu yote haya unayasikia. Asante kwa sababu utayajibu sawa sawa na mapenzi yako. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Kumbuka hivi, tulisoma kitabu cha Yohana 14 fungu la kwanza, kasema msifadhaike. Sasa usifadhaike. Kamwamini Mungu naye atajibu maombi yako. Tena akasema tukizidi kumwamini katika fungu la 16, fungu la 15, chapter fungu la 15 msururu wa 16, samahani. Kumbuka kwamba amesema yeye atatupatia yote tuombayo, bora tu tunaomba kwa jina la Yesu. Tukaliamini jina hilo la Yesu, maombi yetu yakaweze kujibiwa. Kwa sasa ninasema kwa heri ya kuonana hadi wakati huo mwingine. Mungu akubariki.